Leo siku ndani ya Madi TV. Hivi unamkumbuka yule mama yule mama chizi yule alikuwa anaita Karim, Karim? Hivi unamuelewa? Mimi hata sikumuelewa. Majuto ni mjukuu. Na sisi madaktari tunahangaika asubuhi jioni. Kila siku laumu, si unajua tena mapenzi ni upofu. Ndio maana umeamua kulelea Mario. Nikempiga vitasa leo na hapa kati yule leo angeshika adabu yake. Anaondoka kwa mzima na mbele. Hakutoka tena damu kidogo. Kuna kitu alikuwa anataka kuniambia. Ana mkono au una pete? Wanaume watu wabaya. Wanaume watu wabaya jamani. Uhuru na gharama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 2:30 usiku. Ndani ya Madi TV.